grounds. Akiambia watu wa Bungoma. Na kwanza hiyo rally yao ya DAP, watu wenye walikuwa pale wengi walitoka Kitale, Trans Nzoia. Tuliona buses mingi sana zinatoka Trans Nzoia, wamekuwa ferried kukuja hapa kuambiwa mambo ya Bungoma. Hiyo ni utapeli mkubwa. Wewe Mheshimiwa Oparanya, mimi namheshimu. Yeye haizi kuja Bungoma kutuambia nani ndiye atakuwa governor wetu. Masuala ya Bungoma itakuwa decided upon by the people of Bungoma. Sisi watu bangwingwi. Sisi wenyewe tumejipanga. Sasa Oparanya wewe malizana na Malala huko, nasikia Malala amekuweka hata utembei huko Kakamega. Sasa unahepea Bungoma kutupatia mwelekeo jameni. Wacha sisi wenyewe tuamue, tutembee na Mheshimiwa Kenny Lusaka, sababu hapo ndio watu wa Bungoma wanataka. Thank you so much.